Ukiona siku ya kutafuta basi na ya kupata ipo, kama usikate tamaa. Na ndio kitu ambacho wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club wanatakiwa wakaze moyo konde kuelekea kwenye mechi hii nzito kabisa kule Cairo, Misri dhidi ya Al Ahli. Mimi naitwa Said Tuntu. Ukiita mfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni bomba kwa kweli. Kwa wakati huu nipo na bwana Ramadhani Mbaduke, mzee wa data. Uko poa kabisa? Mwenyezi Mungu ajalie heri. Mimi niko mzima bwana Tuntu, sijui wewe. Ah, alhamdulillah, Mungu ni mwema kwa kweli. Hakika. Bwana Ramadhani Mbaduke, tumeishuhudia Simba Sports Club ya kwamba imepoteza mechi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bao moja kwa sifuri dhidi ya Al Ahli. Mimi nahisi Simba imeishia hapa bwana Ramadhani Mbaduke. Unahisi? Nahisi. Ah, sio kuhisi sahihi kwa mawazo yangu. Mechi bado sana. Iliyochezwa ni kama kipengele cha mechi. Mechi za mfano nyumbani na ugenini. Mechi ya kwanza ikichezwa ni nusu kipindi kwa sababu dakika 90 nasubiri dakika 90 nyingine. Dakika 180 haijaisha mpaka ziishe. Bado. Bwana Ramadhani Mbaduke, umeingia kwenye mtego wangu. Akunambia kwamba haijaisha na hapa ndipo ambapo nilikuwa nahitaji ili Mbaduke Start Sport Next Level ipate faida bwana, tofauti na wengine ya kwamba kama haijaisha ni vitu vipi ambavyo Abdulhaq Benshika, kocha wa Simba Sports Club, ambavyo atakuja navyo kuhakikisha na kwenda kupata alama tatu muhimu, lakini aifunge Al Ahli kwa mabao mengi ili aweze kwenda nusu finali ambao wana Simba wana hamu sana kuenda huko. Kuna kitu cha kwanza lazima tuweke vizuri. Kwanza ni kwamba mechi ni ngumu. Ngumu kwa sababu mechi ya nyumbani utarajiwa ufanye vizuri zaidi, mechi ya ugeni ukarahisishe kazi. Simba amefungwa. Kwa hiyo tusipeane matumaini sana kwamba hiyo mechi mechi ni ngumu. Najua wote tunafahamu. Ndio. Yes, hilo jambo la kwanza. Ni ngumu. Unacheza dhidi ya nani? Dhidi ya Al Ahli ambayo ndio timu namba moja kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza, ndiye bingwa mtetezi wa michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo anatetea taji lake kwa mara nyingine tena ambalo ameshalitoa mara 11 na ni historia katika michuano ya CAF ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wanaofuatia timu kama TP Mazembe imetoa mara 5. Yenyewe imetoa mara 11. Yaani TP Mazembe walitoa mara 5, hata ukizidisha mara 2 bado afiki wao walitoa mara 11. Kwa hiyo katika mazingira hayo lazima tukubaliane. Lakini la pili ni kwamba nasisitiza mechi bado. Kwa sababu gani? Nakuja kwenye swali lako. Ndio. Abdulhaq Benshika na timu yake hana kazi kubwa sana ya kuongezea kile ambacho amekionyesha wakati wanafungwa moja bila. Mimi kwa mtazamo wangu tofauti na wengi ni kwamba katika mechi hii ambayo wamefungwa moja bila, lile bao moja bila haliakisi uhalisia wa Simba walichokifanya uwanjani. Hakika. Ilipaswa mizania ingekuwa sawa. Lau kama kuna baadhi ya wachezaji wangekuwa katika siku yao ya mechi. Ndio. Siku nzuri ofisini tunasema. Ndio. Simba wangepata ushindi tena, sio bao moja, sio mabao mawili, wangepata mabao mengi zaidi kulingana na walivyocheza mechi hii dhidi ya Al Ahli. Simba katika siku za karibuni nimefuatilia mechi zao dhidi ya Ahli kwa Mkapa, kwa maana ya nyumbani. Ndiyo. Na ugenini hawajawahi kucheza vizuri kama mechi hii, isipokuwa eneo la umaliziaji. Maki vizuri yenyewe inaiwekea na masharti. Ni vizuri lakini kwa general performance ile. Lakini kwenye eneo la umaliziaji pekee ndipo panapunguza max alama za Simba kiasi kwamba amefungwa hii mechi. Kwa sababu gani? Mwalimu Abdulhaq Benshika kwenye mechi ya da ambao nafanya rejea kujibu swali lako kuhusiana na mechi ya marudiano itakayochezwa tarehe 5 Ijumaa wiki ijayo. Mfumo wake aloingia nao wa 4-2-3-1. Ndio. Akiwa na Ayubu Lakrid, akiwa na Kapombe, akiwa na Shabalala, akiwa na Eno Kinongabaka, akiwa na Shemalon Fondo, viungo kabaji wawili na maanisha Babakar Saa, Fabrice Luamba Ngoma, viungo watatu na maanisha Kanuti, Kibu Dennis Prosper kutokea kulia. Ndiyo. Chama kutokea kushoto, mshambuliaji kinara leo hii, amini katika mechi hii akianza Saidondi Bazonkiza. Kwa hiyo akiwa hawana mshambuliaji wa kiasili namba 9, bado Simba ilicheza vizuri sana licha kwamba baadaye walikuja kufanya mabadiliko wachezaji kadhaa kiwemo kuingia kwa Paul Marijobe, Muzamiru Yasin Selemba. Ndiyo. Lakini pia Jose Luis Mixon. Wao Al Ahli mfumo wao waliingia nao ni 4-4-2, lakini kwenye kucheza walikuwa kana kwamba wanacheza 7-3 average position, ilionyesha kana kwamba wachezaji waliokuwa katika eneo la Simba kwa wastani, hapa simaanishi kila nyakati la hash, kwa wastani kwa mechi nzima ni Anthony Modeste, ni Pese Muze Tau pamoja na Hussein El Shahati watatu. Wachezaji 7 walikuwa kwenye nusu ya Al Ahli, kipa wanane. Kwa hiyo wanane walikuwa kwenye nusu yao, lakini kwa maana kwamba ukimondoa kipa wachezaji 7 wa ndani muda wote kwa wastani walikuwa hawaendi katika eneo la Simba, walikuwa wamepaki basi. Ndio.
Kwa hiyo katika hapa ndo tunasema average position, nafasi kwa wastani mchezaji alikuwa anakuwa station eneo lipi. Kwa sababu mchezaji dakika 90 ameenda mbele, amerudi nyuma, ameenda kushoto, ameenda kulia. Katika movement zake zote, tembea tembea yake yote, kuna eneo amelienda mara nyingi zaidi, hilo ndo tunaita ndo nafasi ya wastani aliyokuwa hapo mchezaji kwa dakika 90. Sasa Simba kwa wastani waliokuwa kwenye nusu yao ya uwanja ni Shemalon Fondo, ni Enoki Nonga Baka. Halafu kuna wachezaji wanne walikuwa katikati ya uwanja, kwenye mstari kabisa ule unaogawa uwanja kati ya nusu ya Ahli, nusu ya Simba. Ambao ni nani? Kulia alikuwa Shomari Kapombe, alikuwa juu ya mstari kabisa ule unaogawa uwanja. Ndio. Kushoto alikuwa Mohamed Hussein Shabalala, naye alikuwa juu ya mstari. Katikati kwenye dimba kabisa pale kulikuwa na wachezaji wawili, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Babacar Sarr. Kwa hiyo wachezaji wangapi? Wanne, wawili. Ndio. Maana yake kuna wachezaji wanne wa Simba muda wote wapo katika eneo la Ahli kwa wastani. Ambao ni nani? Alikuwa ni Clatous Chota Chama namba 17 mgongoni. Ndio. Alikuwepo Kanuti namba 8 mgongoni. Alikuwepo Saidondi Bazonkiza namba 10 mgongoni. Alikuwepo Kibu Dennis Prosper namba 38. Kibu Dennis Prosper aliingia ndani kwa kidogo kutokea upande wa kulia kwa wastani eneo la Ahli. Chama aliingia kwa ndani kutokea upande wa kushoto eneo la Ahli, na wao wengine Kanuti na Saidondi Bazonkiza vivyo hivyo. Kwa hiyo unaona wakati Al Ahli wakiwa na wachezaji saba kwenye eneo lao, Simba wao walikuwa na wachezaji wawili tu kwenye eneo lao. Wale wanne wa katikati walikuwa wanatoa fursa ipi? Wakishambulia mara moja wanaungana na wale wanne walioko mbele, wanakuwa ngapi kwenye kushambulia? Wana fursa ya kuwa wanane wakiwa kwenye eneo la Ahli. Huku nyuma wanabaki tu wale wawili, hawawezi kutoka kwa sababu kunaweza kaja mashambulizi ya kushtukiza. Lakini hao ile wakati, viungo ile wakati, Babacar Sarr na Fabrice Luamba Ngoma, mmoja akienda mwingine anabaki baki nyuma kidogo, ingawa pia katika eneo la nusu ya pili ya uwanja, eneo la Ahli. Kwa Simba walikuwa too offensive na walikuwa wanakwenda vizuri. Al Ahli walikuwa too defensive, wakizuia zaidi, lakini hawakuwa wanaenda vizuri. Unaona utofauti? Ndio, ndio. Na ushahidi, na waliotazama mechi hii bila shaka nao ni mashahidi, bila shaka na wewe pia. Kivipi? Al Ahli kwa lugha nyingine, cheza yao iliashiria kwamba mwalimu Marcel Kola alimheshimu Abdul Hakim Benshika, kocha wa Simba na timu yake kwa ujumla. Ndio. Ingawa wao kwenye ranks za CAF ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, wanakutana na Simba timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Al Ahli wakiwa na pointi 72, Simba wana pointi 39. Lakini kwenye mechi hii kwa Mkapa, Al Ahli walijitoa kafara, walisacrifice ukubwa wao, wakawaheshimu Simba, ndio maana wakawa wanazuia zaidi. Hiyo ndio tafsiri yake kimbinu, kwamba waliona kana kwamba labda ukipishana na Simba utakusumbua, basi tuachie huo mpira, si wanautaka? Cheza, sisi tunabaki kwenye nafasi. Na ukifanya hivyo, sifa yake ni kwamba timu inayofanya low block, inayozuia zaidi, ikashambulia kwa kushtukiza, ikashambulia kwa kujibu, tunasema counter attack, sifa yake ni kwamba wewe utaruka ruka, wewe utapiga pasi, wewe ni kwenye maeneo yasiyokuwa na hatari kwao. Tutaona mwisho wa siku mechi ikiisha, utamiliki sana mpira, good, hapo box itatiki kwa ukubwa tu. Excellent. Yes, excellent. Kwenye nini? Kumiliki mpira. Umeupiga mwingi mno. Sehemu anaokushika. Umepiga mashuti mangapi kupata nafasi, yani wewe walau ya kupiga shuti kutaka kufunga, hapo anakushika. Upate hizo nafasi. Lakini nayo mashuti uliyopiga, mangapi yamelenga shabaha, yamelenga lango, tunasema shots on target, leo hapo anakushika. Kwa mfano, kabla sijaendelea na hii, mechi ya AFL, michuano ya mipya ya ligi ya soka barani Afrika, iliyoandaliwa na CAF kwa kushirikiana na wadau wake kama FIFA, hivi karibuni Simba alikutana na Ahli kwa Mkapa, ilisha 2-2. Si unakumbuka vizuri? Ndio. Kwa kule uwanja wa kimataifa wa Cairo ilisha 1-1. 1-1 ambayo Al Ahli walipiga pasi 636. Sawa? Ndio. Simba walipiga pasi 238. Mechi nzima. Unaona hapa? Ndio. Mwalimu Robertinho by then alikuwa ndiye kocha wa Simba. Manake aliwaacha Al Ahli waupige mwingi. Yeye akakamata nafasi ashambulie kwa kushtukiza. Ikawaje unajua? Ndio. Umiliki wa mpira ni kwamba Al Ahli walimiliki zaidi kwa sababu ya hizo pasi zilizokutajia. Lakini kwa ujumla possession ya 69% kwa 31% za Simba. Upo? Mashuti sasa. Al Ahli walipiga mashuti 20. Simba kapiga mashuti 8. Moja limezaa goli. Subiri. Yaliolenga lango, ndio hapa tunaanza kipimo kwamba wewe uliomiliki sana mpira, ulifeli, ulifanikiwa, tunakupima
kwenye mashuti ya kulenga lango na kwenye kufunga. Ndiyo. Kama mtu kapaki basi, alafu bado unapiga mashuti analenga lango. Huyo alipaki basi amefeli. Ndio. Sawa? Lakini tunatarajia amepaki basi upate nafasi ya kupiga mashuti. Hata ukiyapata sio mashuti ya kulenga lango kwa sababu unapiga zile tunasema speculative shots. Unapiga tu kwa sababu wameweka kijiji pale wewe upate fursa ya kupiga shuti walau la kulenga lango. Kwa hiyo kama ni mashuti ya kupiga tu kutokea katikati mwa uwanja unabahatisha yani 50-50. Ndio hizo tunasema speculative shots. Unaweza kupiga hata 50. Alafu mashuti ya kulenga lango mangapi? Tutakupima. Ili tujue ulifanikiwa ama Al Ahli katika mechi hiyo nimekuambia walipiga mashuti 20. Simba 8. Ndio. Mashuti 20 18. Yalikwenda nje. Mawili tu yalilenga lango ya Al Ahli. Kwa hiyo unajikuta katika mashuti 20 mawili ndio yaliolenga lango, 18 yamekwenda nje. Sio kama walipenda, ni kwa sababu Simba mkakati wao wa kiulinzi katika mechi hiyo ya AFL. Nimeifanya tu kama rejea swali lako sijasahau. Ndio. Nakumbushia namna mpango kazi wa kiulinzi ulifanikiwa wa Simba katika mechi hiyo kwa sababu Al Ahli mashuti 20 mawili yamelenga lango. Wao walipiga mashuti 8. Yaliolenga lango mawili kama Al Ahli. Kwa umiliki wao mpira 31%, mashuti ya kulenga lango walifanana na Al Ahli iliyomiliki 69% ikapiga mashuti 20. Ndio. Ni Simba ndio waliotangulia kufunga bao katika dakika ya 68. Alifunga Kanuti. Ndio. Al Ahli ulimi nje, wanamiliki mpira, nafasi ya kupiga shuti kulenga lango hawaipati, wako nyuma 1-0, lakini mkubwa akaja kusawazisha dakika 76, alifunga Kahraba V-pass, tunasema cutback pass kutoka kwa kaka mkubwa Ali Malul, beki tatu, mgongoni namba 21. Ndio. Mechi ilisha 1-1. Lakini nimekupa hizo takwimu umeona eh? Pale sasa utasema mpango kazi wa Simba katika kufanya low block, kuzuia kutokea chini, ushambulie kwa kushtukiza, ulifaulu. Kwa sababu vinginevyo, mtu anemiliki mpira 69%, anapiga mashuti 20. Atakutanika mabao mengi sana usipokuwa makini. Sasa Al Ahli nao wamekuja kwa Simba wakafanya vile vile kama Simba walivyofanya walipokutana mechi ya pili ya AFL ambayo iliisha 1-1. Wakazuia sana. Sawa? Ndio. Halafu wakawa wanashambulia kwa kushtukiza. Simba nao wamepiga mashuti 20 kama walivyopiga Al Ahli katika mechi ya mwisho waliocheza kule Misri. Si umeelewa vizuri? Nadhani Baduke anarejea bwana. Hiyo rejea. Naam, naam. Sasa rejea hii ndicho kilichotokea jana lakini kwa kinyume chake. Simba wamepiga mashuti 20. Ndio. Sawa? Ndio. Al Ahli wakati Simba wanapiga mashuti 20, unajua walipiga mashuti mangapi? Mm-hmm. Matano. Kumbuka ile mechi Al Ahli wanapiga 20, Simba wanapiga 8. Wao jana Simba wanapiga 20, wanapiga 5. Upo? Ndio. Sio issue ya kulenga lango, hapa ndipo penye kipimo kikubwa. Kwa sababu hamna kocha mpango mkakati wake eti anakuachia wewe umiliki, wewe upige mashuti, afa wewe mashuti yalenge lango. Hayupo kocha hivyo. Hayupo shekhe. Sasa Simba ilikuwaje? Mashuti 20. 7 amelenga lango. Simeelewa? Ambao ukiweka katika asilimia. Si unajua wao sasa mzee wa data. Mzee wa data. Twende na data. Mashuti 20 kama umepiga 7 amelenga lango, kuna kitu tunaita shooting accuracy. Yaani umakini wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Utachukua 7 chini weka 20 zidisha mara 100. Utapata shooting accuracy 35%. Ni ya juu mno kwa sababu kabla ya mechi ya jana. Ndio. Ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kila timu ilicheza mechi 6 miongoni mwa timu 16. Timu iliyokuwa inaongoza kwa conversion rate, conversion kubadilisha nafasi kuwa mabao ni Simba. Ilikuwa na wastani wa kubadili nafasi kuwa mabao 14.3%. Ndio kinara katika timu zote yani Al Ahly, Mamelodi, Yanga, ASEC, Esperance de Tunis, TP Mazembe, FC Nouadhib na nyinginezo. Simba ndio ilikuwa namba 1. Lakini kwenye mechi hii shooting accuracy superb 35. Bao sasa aliingia wavuni ndio ikawa mtihani. Mtihani huu umetokana na nini? Wao wenyewe katika umakini wa kufunga hawakuwa na siku nzuri. Wale ambao wanatarajiwa kupata nafasi wanafunga, walizingua. Haikuwa siku yao. Iko wazi ni mchezo ambao ni wazi unaonekana, hamna lugha nyingine ya kutumia. Saidondi Bazonkiza. Wanaingia kwenye mechi hii siku mbaya kazini, wengine wanasema. Yes, unaweza kutumia hivyo. Mwingine hizo zote anaona ni kulemba, anasema ni uzembe. Sawa. Yes, as tafsiri tofauti. Ndio. Wanaongea kistaarabu, mimi naungana na wewe, siku mbaya kazini. Wengine walembi kama sisi. Wanasema wamezingua, wazembe. Unapataje nafasi unakosa? Wewe mchezaji wa level ya Simba, Simba klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Wamekuamini, wamekupa nafasi. Goli lo hapo, unapiga nje, unampa kipa. Hauwezi kawalaumu wanaosema hivyo kwa sababu ndicho tulichoshuhudia. Saidondi Bazonkiza kabla hii mechi, yeye alikuwa na rekodi nzuri sana ndani ya rekodi za CAF kwa michuano hii msimu. Ana mabao mawili,
ana assist mbili, kachangia mabao manne kati ya mabao tisa ya Simba kufikia hatua ya robo finali. Jana kapata nafasi takribani tatu ambazo kwa kawaida Saidon Dibazonkiza, wengine mwita antibiotic, huwa anafunga. Imekataa. Sio yeye peke yake. Yana matibabu ya antibiotic mefeli. Yes. Mefeli. Kabisa, kabisa. Hadi mwenyewe anajishangaa, kuna moja ni mpaka da unamuona kabisa marejeo ya video. Yana anajishika hivi hata haelewi nini kimetokea. Kama yeye mwenyewe anajishika hajielewi. Mashabiki lichokiona kuwa wachezaji wanaumia na hii timu, mpaka Saidoo bwana anakaa pembeni anagusa hivi anasema wanaumia kweli kweli, sio kama labda ni siku tu mbaya kazini basi. Kwa nini wasiumie? Ile ni ajira yao shekhi. Ndio. Kondi Bazonkiza alipoteza nafasi takriban tatu, lakini sio peke yake. Chama alicheza vizuri sana, naye kuna nafasi alikosa. Ndio. Kibu Dennis Prosper, wow, what a performance. Alikuwa na bulldoze kutokea upande wa kulia kwa mafanikio mara nyingi, lakini naye alipoteza nafasi. Lakini Kanuti dakika ya kwanza tu karuka kwenye kona free header au refu wake 96.2, mabeki kina Almonem akina Rami Rabia walifanya makosa, aliruka peke yake kapiga kichwa nje, wakati katika mechi zilizopita Simba dhidi ya Ali kwa Mkapa alifunga na kule Misri alifunga, jana imekataa. Lakini hata Shemalon Fondo beki kuna kona alipata nadhani kwenye dakika 23, alifika kwenye eneo la sahihi kwenye kusubiri mpira wa kona, akaupiga mpira kwa kisigino, ulikuwa mzuri sana. Kipa kacheza maki pale, sasa kipa ndo lobana. Jose Luis Mixon alikuja kuingia, alipiga shuti nzuri sana, kipa kacheza. Yapo matukio kadhaa ambayo unaweza kusema Simba katika kushambulia walifanya jitihada, kipa kawabania, mengine wamejibania wenyewe kwa kupiga mipira isiyo sahihi. Kwa mfano katika alizokosa Saidon Dibazonkiza, kuna moja kwenye kuchagua kwake kapiga mpira mwepesi maskina, alipiga wantu na Chama, wanasema leni kama urenda kabisa kabisa, alipiga wantu na Chama vizuri, akampa Chama kamrudishia yeye mtu wa mwisho kwenye kupiga, kachagua kapiga back pass. It was like back pass, yani kama pasi ya kumrudishia kipa, umecheki. Kwa hiyo ilitokea namna hiyo. Mwisho wa siku Simba kwa takwimu hizo zinazotoka kutajia kumiliki mpira zaidi, lakini sio kumiliki tu, maki kumiliki tu haina maana yoyote. Ndio wamefika langoni kwa Al Ahly, wakapiga mashuti saba ya kulenga lango, lakini mwisho wa siku bao la dakika 4 lilofungwa na Nabil Koka akitumia pasi kutoka kwa Mohamed Hani aliyempiga chenga Shabalala, akapiga cross yenye haina madhara kihivyo, mpira umemkuta Eno Kinongabaka naye kwa mshtukizo kashindwa kuosha kiulaini hadi ajielewi. Ni ndio inatokea mpira mwisho wa siku. Kipa la kredi kafanya kila jitihada kucheza, maskini ya Mungu. Kacheza, akacheza tena. Mpira umemdondokea mfungaji, ni kama pochi tu la hela limekudondokea, kaweka wavuni, mechi imeisha hivyo. Lakini ushahidi mwingine kwamba Simba matokeo yalikuwa kikatili sana kwao kulinganisha na walivyocheza. Hata crosses, Simba walipiga cross 25. 9 zilifika. Al Ahly unajua walipiga cross ngapi? 11, zilizofika 2. Ni ushahidi tu. Faulo alicheza wote sawa. 10-10 kuonyesha kwamba kwenye eneo hili walikuwa wanakabana kwa usahihi. Mwisho wa siku Simba walionekana kucheza kama timu kubwa, lakini matokeo yaliwadogodesha, walikuwa wadogo. Wamefungua moja bila. Sasa mechi ya marudiano, kwa hiki nilichotoka kukizungumza, maki ndio swali lako la msingi. Ndio. Simba kitu cha kwanza, kama wanaweza wa maintain hiki walichokionyesha. Kwa sababu kwa kiasi kikubwa viboxi vya Simba vimetiki kwa kiasi kikubwa, excellent. Boxi ambalo kuna big no ni lile la mpira kuweka wavuni. Safu ya ushambuliaji. Tunaweza kusema safu ya ushambuliaji, lakini tunaweza kusema wao katika kushambulia. Mpira wa kisasa siku hizi uwezi katika jukumu la kuweka mpira wavuni wakabaki tu safu ya ushambuliaji. Kwa sababu katika orodha watu waliokosa hapa, nimekutajia Kanuti. Ndiyo. Nimekutajia Shemalon Fondo. Hawa sio washambuliaji. Ila timu kwa ujumla inaposhambulia, wakipata nafasi wazitumie. Ila hauondoi ukweli kwamba wale wenye nafasi ya safu ya ushambuliaji ambao ndo kibarua chao Simba kipo kwa ajili ya kuweka mpira wavuni, wanapaswa kufanya ya ziada katika siku hii. Wakifanya hivyo, namba moja. Namba mbili, kujituma kwao. Kama jana kulikuwa mara 100 katika mechi ya marudiano, iwe mara 200 yake. Hakuna namna nzuri ya kucheza na timu namba moja kwa bora barani Afrika kama Al Ahly kwao, halafu cheze kivivu. La hasha, wasicheze kifaza, wajitume sana. Wakifanya hivyo, na Simba ni wazoefu, kwa sababu hivi karibuni nimetoka kukuambia mechi mbili za EFL, 2-2 kwa Mkapa, 1-1 Misri, ni kwa sababu walijituma sana, ni kwa sababu walijitahidi kutekeleza mipango kazi ya walimu. Wakirejea hili, sioni kwa nini watu waiondoe Simba. Linaweza kutokea la kutu, kwa sababu kilichotokea jana Al Ahly, sikudanganya mtu kwamba walipanga, sio kweli. Hamna anayepanga wewe uje upige mashuti saba kulenga lango. Squad ya Al Ahly
ilivyopangwa, yani wachezaji waliopangwa kwa kiasi kikubwa ndio best squad walionao kwa sasa. Waliopungua ambao unaweza kaona labda angepata nafasi angekuepo ni Imam Ashour, mchezaji namba 22 mgongoni, mgonjwa. Mwingine kipa Mohamed El Shanawi. Lakini El Shanawi hivi karibuni anafunikwa na udogo Mustafa Shoberi katika kucheza mpaka dakika hii. Mashuti 7 waliopiga Simba kulenga lango. Kwa ujumla Ali shapigiwa mashuti 26 ya kulenga lango kuanzia tu ya makundi. Wameruhusu goli moja tu. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu dogo huyu kacheza save 22, yani baada ya kuongeza zile kuna 14 zilikuwa, alafu za 7 jana za Simba 21 zote kacheza dogo. Lakini Mohamed El Shanawi yeye kacheza 4. Moja alopiga Pacome Zouzoua kwa Mkapa ilikuwa bao. Umeshaona? Ndio. Kwa hiyo unaona kwamba Shanawi hayupo, lakini aliyepo ameonyesha kiwango kizuri zaidi mpaka dakika ya ana clean sheet katika timu ambayo inafikiwa mno. Kabla mechi ya jana Ali walikuwa shapigiwa mashuti 68 kwa taarifa. Baki watu wajue vizuri, wasifikiri zile rekodi zinaonyesha Ali wamefunga mabao, walikuwa wamefunga mabao 6 wameruhusu moja. Wana ukuta mzuri. Wana kipa mzuri. Labda tuseme kwa sababu ukuta kipa naye yumo basi tukubali. Lakini kabla mechi ya jana wamepigiwa mashuti 68. Simba wamepigiwa mashuti 60. Kabla mechi ya jana wamepigiwa mashuti ya kulenga lango 19. Simba wamepigiwa mashuti ya kulenga lango 17 kabla mechi ya jana. Baada ya mechi ya jana Simba mashuti ya kulenga lango wamepigiwa sasa 18 kutoka 17. Ndio. Mashuti kwa ujumla waliopigiwa Simba kutoka 60 sasa 65. Ndio. Al Ahly sasa twende. Mashuti kwa ujumla waliopigiwa, chukua 20 kajumlisha 68. Mashuti 88 wamepigiwa Al Ahly. Sijui unaelewa vizuri? Nafahamu vizuri bana. Ya kulenga lango walikuwa wamepigiwa mashuti 19, jana 7, sasa mashuti 26 ya kulenga lango. Timu ya namna hiyo unakwenda kucheza nayo, kwani ukate tamaa? Kwa hiyo bado muda wa kukata tamaa haujafika. Haupo. Isipokuwa ndio waliojipigisha shoti ni Simba wenyewe katika kumalizia. Maeneo mengine yote walikuwa wazuri zaidi. Narudia tena ili narudia kila mara. Sio mpango kazi wa Ahly kuchezewa walivyochezewa na Simba. Hakuna timu inakubali chezewe vile. Kwa hiyo hata wakienda kule Misri sioni kwamba eti Simba aone kwamba huku sasa Ahly itakuwa ndio itakuwa tofauti kwa sababu ya mzuka kwa nyumbani, lakini nguvu yao itatokana na ushindi wa bao moja bila upata kwa Mkapa. Kiuchezaji Simba wanao uwezo wa kufanya zaidi, na pengine wakisimama imara hasa katika kutumbukiza mpira wavuni. Hapa kwenye hizi siku mbili tatu za kwenye training, kwenye mazoezi, kocha Benchika afanyie mazoezi eneo hilo la kuweka mpira wavuni, awajengee kujiamini. Mashabiki nao wasiwaponde sana, maana uwaponde wakati kuna mechi ijayo. Subiri basi iishe kwanza. Wape moyo kwa sababu wanao uwezo wa kufanya yale ambao kabla mechi hii Simba ndio timu namba moja kwa kufunga mabao katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao na watani zao jadi Yanga wamefunga mabao 9. Hakuna timu iliyokuwa imefunga mabao mengi isipokuwa Simba na Yanga. Hasa wachezaji ndio hawa ambao jana ngome imekataa. Kwa hiyo uwezo ukamaliza maneno kuwaponda hapa mna kitu bado Sheikh. Wasimaliza maneno. Wanaweza kwenda kule wakarekebisha eneo hili wakapata kitu. Lakini kingine, kulikuwa na makosa kadhaa wanafanya safu ya ulinzi. Ni machache lakini hatari. Hususan mawasiliano wakati mwingine baina Shemalon Fondo na Eno Kinunga Baka. Mechi ya marudiano wasirudie. Ni hatari. Kwa sababu mawasiliano yao duni wakati mwingine na maamuzi yao yasiyo sahihi wakati mwingine mpira wa kuosha mtu bado anakaakaa nao yalifanya Al Ahly na wao katika nafasi chache walizipata. Ilimwangukia Kahraba, aliingia kipindi cha pili namba 7 mgongoni. Lau kama angetulia angewadhuru Simba bao lingine, lakini alikuja akawaiwa na Lacredi aliyechomoka kwenda kukamata mpira. Tunamsifu Lacredi, lakini yeye Kahraba. Ni kwa sababu gani? Al Ahly nao tatizo moja, ndio timu ambayo safu yake ya ushambuliaji ndio haina rekodi nzuri kuliko zote, kwa sababu kabla ya mechi ya jana wao ndio ambao wako chini mno katika kitu kinaitwa conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao. Walikuwa washapiga mashuti 61 yaliolenga lango 29, lakini mabao wamefunga 6, kwa sababu katika washambuliaji wake mmoja wapo ni Mahmoud Kahraba, mfungaji bora msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa mabao 6 sawa na Peter Chaulile wa Mamelodi. Lakini katika msimu huu yeye ndo big chances za kumisi endo namba 2. Mayele amekosa nafasi za wazi 8 kwa mujibu wa CAF. Ndio. Kahraba wa pili kwa kukosa nafasi za wazi 5. Kwa hiyo anakosa nafasi nyingine. Kahraba naye anasumbuliwa na majini. Hayo wasema wewe. Hayo wasema wewe. Lakini kwa lugha nyingine ni kwamba hayo maeneo machache machache. Simba katika kujiimarisha kwenye eneo la ulinzi, mabeki wakati wasiliane vizuri, mabeki wa pembeni maamuzi yao yawe kwa usahihi. Shabalala nahodha jana lile bao lilifungwa
of course ndio siku mbaya kazini kwa sababu hawafanyi tackling za vile. Kabla mechi hii Shabalala kwenye timu zilizofuzu hatua robo finali ndiye kinara wa tackling kuliko wachezaji wote. Yaani tackling anazifanya kwa usahihi, alikuwa ameshazipiga tackling 22 kwa mafanikio. Ndio. Yeye ndo kinara anafuatiwa na kwasi atula yao wa Yanga. Hao wote wanacheza katika klabu za Tanzania. Kwenye mechi hiyo tackling kenda hola kapigwa chenga nyepesi kwa Shabalala. Chenga ilikuwa nzuri ya Mohamed Hani lakini kwa Shabalala huwa hapitwi vile. Ila amepitwa sasa. Umeshaona? Kwa hiyo akifanyia kazi mambo haya na iona Simba nafasi bado ipo. Hii mechi haijaisha. Lolote inaweza kutokea. Yes. Bwana Ramadhani Mbaduke, nahitaji kujua eneo moja bwana. Yeah. Ni wakati nipo kwenye Instagram yangu bwana kule. Yeah. Nikaangalia baadhi ya comment ya Tuntu ya. Watajua. Tuntu nini? Saidi Tuntu. Okay. Nye unaenda kule pale una click hivi follow okay. Vizuri kabisa. Sao. Wakati nipo kule bwana yeah. Alinitafuta moja kati ya shabiki wa Mbaduke Start Sports Next Level bwana. Yeah. Akasema yeah. Kwa nini kocha Abdul Haq Benshika ameshindwa kuanza na striker wale moja kwa moja? Ni sababu kubwa moja tu ya kimbinu na kiufundi. Kwa sababu mwalimu ndiye anayekuwa na wachezaji katika mazoezi ya mwisho, anajua namna gani mpango kazi wake nani atatekeleza kwa usahihi. Soka la kisasa yeyote anaweza kufanya lolote popote. Katika waliokosa mabao waliofika katika eneo hilo, unaona Shemaron Fondo, si beki. Ndio. Kanuti kwani kacheza vibaya katika attempt zilizofanyika kwa usahihi pamoja na kanuti. Ukiondoa ile ya kichwa Frieda, lakini alikuja kupiga shuti moja hapo ambalo ilibidi kipa Mustafa Shobel katika alizobania ni pamoja na yeye kanuti. Mwisho wa siku mwalimu aliona hao ndio watafanya vizuri zaidi. Lakini ni wajibu wa ziada sasa kwa kina Paul Marjob, Freddy Michael Kublan. Ndio. Mechi kama hii mshambuliaji wa kiasili unaachwa nje maana kuna kitu pengine unachofanya. Mwalimu aliziki na wewe. Anaona bora aanze bila wewe atapata kitu kuliko wewe. Sasa hili wafanyie kazi bila shaka. Pengine mechi ya marudiano uwezi jua akipata nafasi, pengine Freddy Michael Kublan ndio atapiga hat-trick, uwezi jua. Paul Marjob uwezi jua. Kwa hiyo watu wasimalize maneno. Ila wana kazi ya kufanya kumshawishi mwalimu. Anaanzaje mechi muhimu kama hii anakubali bora asiwe na mshambuliaji kuliko kuanza na wao? Ni kwa sababu hawajamshawishi. Wamshawishi basi siku chache zilizobaki. Na mwalimu alifanya hivyo na mpango kazi wake nimekwambia umeenda vizuri isipokuwa tu ile kuweka wavuni ambao sasa ndita Paul Marjob alikuja kuingia. Naye ni miongoni mwa waliokosa nafasi. Alipata mpira, kapata kigugumizi badala ya kupiga anatafuta mpasi mtu naye mshambuliaji. Inatokea. All in all, mimi naamini katika mipango ya mwalimu Benshika hawa washambuliaji kama wanamshawishi mazoezini na wataonyesha kwamba wanatibu tatizo hili basi mechi ijayo watapata nafasi. Bwana Ramadhani Mbaduke, kabla kufika kwenye thank you tuombe Mungu afanye wepesi bwana tupite kwenye hii hatua ya nusu ya robo finali kuelekea nusu bwana. Kama taifa, kama Mtanzania, hakika lazima tuombe, tuombe na kuomba. Na mimi nasisitiza watu wasimalize maneno, mechi haijaisha. Kiwango cha Simba alichokionyesha, eneo alilomisi nimetoka kulielezea, wakili address wakiweza pia kwa contain kama walivyofanya jana kwa mudu washambuliaji hatari kama Pese Muzetau hakuwa na madhara, El Shahati hakuwa na madhara kiivyo, kina Marwan Atia viungo wale hakuwa na madhara kiivyo, isipokuwa bao walilifunga kwa makosa yao wenyewe Simba, lakini baada hapo hawakufanya makosa ya kiivyo kiasi cha kwamba kuwa na hatari nyingi. Maana yake walifanya kwa usahihi maeneo mengi, basi waendeleze hayo na naamini linawezekana, inawezekana Simba kwa sababu wanachotakiwa kwa uchache hakuna sare unajua. Ndiyo. Wakitoa sare yote umetoka. Wakishinda moja bila wanaenda kwenye matuta. Mbili moja au ushindi wote ule Simba wanasonga mbele. Inawezekana kama watadumisha walichokicheza jana na nidhamu katika ulinzi na uwezo wa kutumia nafasi watakazozipata. Inawezekana, haijaisha hii. Bwana Ramadhani Mbaduke mzee wa data mimi yeah. Naomba nikutakie siku njema. Masha Allah, jazakallahu khair bwana. Umenidavua vizuri sana. Shukrani. Naam, huyo ni bwana Ramadhani Mbaduke mzee wa data akisema kwamba sisi kama taifa au Watanzania kiujumla tunahitaji kuiombea Simba Sports Club mchezo ujao waweze kufanya vizuri ili tujihakikishie kwenda nusu finali. Mimi ni Said Tuntu, nyuma ya kamera ni Sheikh Lukman. Nikwambie tu ya kwamba usiache kufuatilia Mbaduke Start Sport Next Level. Unaweza kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment. Bye bye. Paka wakati mwingine.